Karen, please, please, yeah, please, yeah. I want to make a simple introduction. I have some other things to do. But I, and you make me the word, please, okay? Alright. Now, this guy, Masumbuko. Oh, they're in a Sumbukata. Masumbuko. This is one of my workers. These are the ladies. These are the ladies. Karen, Eva, sir. Welcome, Eva. Unajua kwetu mimi ipanda imechaa tu korokoro na ini. Hai, kelele. Na uko ni mtaa yake bwana. Tunataka kusuru. Excuse me, hebu rudia chenye umesema tena. Bwana, the next time bwana utakuja kusema kitu kama hiyo tena. Bwana, I'll make sure that you are the first person on earth to ever survive in Nairobi for a single day. Umenisikia? Yes sir. Umenisikia vizuri? Ndio amekupa. Haya. Haitafanyika tena. Haya, twende.